Eneo kubwa ekari 112 kwa hapa, lakini kuna eneo jingine ekari 300. La kwanza kabisa, napenda sana kumshukuru rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili ombi lilitoka kwa wananjombe na ni labda mrefu sana. Awali ya yote, tulipopata fedha za awali zilipogawanywa, mkoa wa Njombe ulikuwa haupo. Kwa rais wetu alivyokuwa anatoka Mbeya, alitoka 88 kwenye shughuli mbalimbali, alikuja mpaka hapa. Na alivyopewa ombi na wabunge wa mkoa wa Njombe kwa niaba ya wananchi wote wa Njombe kwamba tunaomba na mkoa wa Njombe upate chuo, alitoa maelekezo kwamba tuangalie fedha ambazo tulikuwa tumezipata tuzipange ili kuhakikisha kwamba Njombe inapata eneo lake. Sasa sisi tulishampa briefing ya kwanza. Sasa leo naweza nikampelekea taarifa rasmi kwamba kwa kweli kila kitu kimekamilika. Kwa cha kwanza kabisa, napenda nitoe hizi, natoa salamu za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Njombe sasa mepata kampasi ya chuo kikuu. Na sisi tuna matawi ya chuo kikuu huria kila mkoa, lakini hii ni kampasi ya chuo kikuu residential. Watu watakuja, watakaa hapa, watafundishwa, watasoma, watamaliza. Kwa hili kwa kweli nitangazo na alisema salamu za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, le ombi la wananjombe walilolitoa kupitia viongozi waliochaguliwa na wananjombe limekamilika, fedha zimetengwa, ukandarasi juhudi zinakwenda, tunatarajia 2026 hapa tutaanza kuona wanafunzi wanakuja. Lakini pili, napenda sana kuwashukuru wabunge wa Njombe wote kwa sababu mmekuwa wepesi sana kutupa eneo na kutupa eneo zuri sana. Na kila siku Mheshimiwa Deo alivyokuwa akiniambia Mwanyika, nilikuwa naambia una eneo? Sasa yani eneo unataka kiasi gani? Kwa hiyo eneo hili lingetosha, lakini wameongeza na eneo jingine ili kuhakikisha kwamba tunazo tukapata chuo kikubwa zaidi. Pengine baadaye kitakuja kuwa ni chuo kinachojitegemea. Hapa ni ekari 112, afu ekari nyingine 300. Ziko nje hapa, lakini wamekabidhiwa chuo kikuu cha UDOM. Mheshimiwa Deo Mwanyika, juhudi zako zimezaa matunda. Sasa naweza nikawa na amani nikutana na wewe. Sasa hivi na nikiona simu yako sasa hivi nitaipokea kwa bashasha. Kwa sababu najua hali ambayo tulikuwa tukakubaliana na ambao ameshakwenda kwa niaba ya rais, mlimuomba rais, sisi na sisi kazi yetu ni kutekeleza maelekezo ya rais. Na kupitia kwenu niwashukuru sana wananjombe wa hapa mji mkuu, lakini wananjombe wote. Kitu kimoja tunajifunza kutoka Njombe, Njombe ni wapenda maendeleo sana. Na tulisikia taarifa pale. Wenyewe mnajitolea, mnatumia fedha zenu za halmashauri kujenga, lakini kila tunapohitaji ardhi kwa ajili ya elimu mmekuwa wepesi kuliko inavyotarajiwa. Na hii ni heko kwa Njombe, na mkifanya hivyo sisi tutakwenda pamoja. Tunataka kujenga shule nyingi za amali. Pengine itakuwa vizuri mkoa wa Njombe ukawa kinara kwa jinsi mnavyoenda. Tengeni fedha, wekeni hela kwenye halmashauri, sisi tuje tuongezee shule nyingi za mkondo wa amali zianzie Njombe afu zitatawanyika katika mikoa mingine. Naamini kama mkifanya hivyo, na mimi nitaenda kumwambia mkuu wetu wa nchi kwamba Njombe wamejipanga sana, wanatuokolea hela tukijenga zile shule hasa kama zile za ufundi ambazo na wewe umejitahidi umepata nyingine tena hapa. Tutazungumza kwenye mkutano wa hadhara, ni kwamba tutahakisha kwamba hata Tanzania wengine watakuja kusoma hapa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hali iko hivyo. Nashukuru sana ndugu zangu wa UDOM chini ya vice chancellor wao, makini sana, mchapa kazi, na wasaidizi wake. Profesa Lukina amekuja hapa. Hapa tulichelewa kwanza, lakini kasi wanaenda nayo, nadhani tutaenda kwa haraka zaidi. Hilo nawapongeza sana. Lakini vile vile kwa kusikiliza maelekezo kwamba tungependa kampasi zote zilizoko nje ya main campus zitoe degree za amali, mafunzo ya amali. Sasa hivi ukiangalia mfumo wetu wa elimu, unaweza kukuta wenye degree hizi za academia ni wengi zaidi kuliko watu wenye taaluma za amali. Taaluma za amali zamani zilikuwa zinatolewa katika elimu ya juu, zinaitwa advanced diploma. Sasa hivi tutaziita degree tu ili watu wasiwanyanyapae. Tunataka hata kama ni degree, lakini iwe ni ya amali, ambapo walikuwa wanatoa chuo cha ardhi, walikuwa wanatoa IDM Mzumbe wakati huo na kadhalika. Sasa hapa tunataka iwe ni mafunzo ya amali, na nafurahi kwamba mmeanza zaidi na diploma ili tusije tukaleta watu tukakimbiza tukashusha viwango vya elimu. Watakapoanza diploma hapa, mmechagua maeneo yanaendana na uchumi wa hapa. Eneo hili ni maarufu sana kwa msitu na shughuli za mbao. Kwa hiyo tukianza kutoa diploma hapa ambayo inasaidia mambo ya misitu, lakini mambo ya product za misitu, nitapenda baadaye tuombe muende Finland
mkaangalia wanavyofanya na muende nchi nyingine ili kuleta hizo taaluma hapa, hata kama ni amali, hata kama ni more craftsmanship, zitolewa hapa, watu wa hapa waweze kunufaika na shughuli. Uvuvi kwenye ziwa letu, ziwa Nyasa, liko pale, liko Ludewa, kuingia nani kwa ndani ya mkoa huu, ambao tutasaidia vijana wetu kwenda kufanya shughuli za uvuvi, lakini vile vile kwa ajili ya ufugaji wa samaki pengine mtakwenda kule, na ICT kama kawaida, na kilimo kama kawaida. Kwa kweli nitaongea sana, mimi nafurahi sana leo nikitoka mkoa wa Njombe. Awali ya yote, niweze kusema mheshimiwa waziri Profesa Adolf Mkenda, tunakukaribisha Njombe na tunafurahi kwamba leo umekuja na sisi hapa, na wana Njombe watakuona, wanafahamu kwamba swala la chuo kikuu ni ombi mahususi ambalo tulipeleka kwa mheshimiwa rais na akakuagiza ulishughulikie. Kwa hiyo sisi kwa mara ya kwanza nimeshaliongea sana na mkoa umeliongea na kampuni umeliongea, lakini nadhani hii ni mara ya kwanza tunakuja na vyombo vya habari hapa kwenye site. Kwa hiyo ni siku ya kipekee. Kwa hiyo kwa ningependa sana nimshukuru sana mheshimiwa rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kutuona wana Njombe, kutusikia na kututekelezea ahadi ambayo tulikuwa tumepewa kwamba siku moja tutakuwa na chuo kikuu na serikali, lakini imechukua miaka mingi haikutokea, sasa imetokea. Kwa tunamshukuru. Lakini mimi nakushukuru sana profesa vile vile kwa mchakato mzima mpaka tumepata hiki chuo kikuu. Mwanzoni tulikuwa hatumo kwenye listi, lakini nadhani busara ikaonekana kwamba na sisi ni mkoa mpya ulikuwa unasemekana. Kwa hiyo pengine inawezekana tulisahulika, lakini tunashukuru tukarudishwa. Lakini sio kurudishwa tu, miradi hii inakuja na fedha ikiwa tayari. Kwa hiyo tunashukuru, tumesikia hapa mwakilishi wa UDOM anasema bilioni 20 ndio mradi mzima. Na hizo fedha zipo. Na wanategemea kwamba itachukua katika mwaka mpaka mwaka na nusu ujenzi utakamilika. Sasa mimi nimeliongea sana kwa wana Njombe. Hii ni fursa kubwa sana. Tumesikia hapa wanafunzi 1000. Maanake unaongeza hapo pengine walimu 100. Unaongeza walimu watakuja na ndugu zao na familia zao. Kwa hiyo wana Njombe ni fursa kubwa sana hii. Kwanza kwa elimu yenyewe, lakini vile vile kiuchumi. Na maeneo haya ukiangalia katika shule vyo vingine ambavyo vimejengwa, utaona wazi kabisa kwamba chuo kinaweza kikabadilisha uchumi wa eneo tena kwa haraka sana. Kwa hiyo tuwe na sisi tunajiandaa, wakati wenzetu wanajenga hapa na sisi tu tunajiandaa kuwatalishia makazi. Maana hawa wanatakiwa wakae kwenye nyumba zao, hawezi kujenga wote wakalala hapa, wafanyakazi wote wakakaa hapa UDOM. Hawa watahitaji mboga mboga, hawa watahitaji viazi, hawa watahitaji mahindi, watahitaji mchele, watahitaji kila kitu. Kwa hiyo tuione hiyo fursa kubwa kama wana Njombe. Ndio maana tunamshukuru sana mheshimiwa rais na tunashukuru sana UDOM kwa namna ambavyo wamelipokea jambo hili, kwa namna ambavyo wanakwenda new speed. Toka walipokabidhiwa hapo tumeanza kuona vikundi vya watu vinakuja hapa kufanya matayarisho, na bado kidogo, na sasa wanatuambia kwamba wao wanataka 2026 kwenda 2027 intake ya kwanza ianze hapa. Tunawashukuru sana UDOM na tunawatia moyo. Sisi tutawapa ushirikiano wote unaotakiwa ili muweze kufanikisha jambo hili kwa haraka iwezekanavyo. Endelee. Basi na mimi naomba kuunga mkono kwamba leo tumekuja ili eneo ambalo tunaenda kujenga chuo kikuu cha Dodoma, branch yake inaenda kuweka katika mkoa wetu wa Njombe. Hii ni mara ya kwanza katika mkoa wetu wa Njombe kupata chuo kikuu ambacho kimejengwa na kinajiendesha shughuli zake katika mkoa wetu. Sisi tunapenda kutoa shukrani nyingi sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ombi ambalo liliwasilisha kwake alichukua kwa haraka sana na kalifanyia kazi na akatuwezesha. Bilioni 20 zimepatikana. Na hizi fedha zimepatikana na tayari kazi imeanza. Upembuzi yakinifu umefanyika. Tulipitishwa pamoja wote kuhusu ile michoro, design zote zipo tayari. Na tunashukuru sana sasa hivi tumekuja leo hapa na mheshimiwa waziri wetu wa elimu Profesa Mkenda. Kwa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba hili jambo linaenda kutendeka. Kwanza nitoe shukrani zetu za dhati kama UDOM, na naongea hapa kumwakilisha naye makamu mkuu wa chuo Profesa Kusiluka. Mimi ni Raza Kilokina, naye makamu mkuu wa chuo anayeshirikia taaluma, tafiti na shauri elekezi. Hii hapa ni kampasi yetu mpya ya Njombe ambao kuna ukubwa wa ekari 112, ambao katika hapa katika ule mradi wa hiti kulingana na maelekezo ya serikali ni kwamba tunatakiwa tufocus zaidi katika programu za ambazo zitajengea
ujuzi zaidi kwa wanafunzi. Na kwa kuanzia ni kwamba tutaanza na program za diploma na labda chache za degree, lakini kikubwa ni diploma ambazo zitaangalia kilimo, masuala ya misitu, uvunaji misitu na mazao yake, lakini pia uvuvi, maana tunaziwa hapa ziwa Nyasa kule. Kwa hiyo bado na utaalamu, lakini pia bila kusahau ICT kwa sababu ni eneo sasa hivi linakata cross katika program zote. Na kwa sasa hivi hata tulofikia ni kwamba tayari tumeshatangaza tenda tangu last week. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi miwili tutakuwa tumempata mkandarasi na kazi kwanza. Na kwa hiyo ni ombi letu kwamba tunashukuru kwamba barabara zimeanza kuimarishwa, na tunategemea kwamba miundombinu ya maji na umeme pia itaingia hapa ili mkandarasi akianza kazi kusio na cheche, kwa sababu tuna muda mfupi sana. Mradi wetu umeanza late ya ulichelewa kulingana miradi mingine, na malengo yetu ni kwamba mpaka February March 2026 tuwe tumemaliza na shughuli ziwe zimeanza katika mwaka masomo utakaofuata mwaka 25 26 27. Na hiyo ndio malengo ya chuo, na mradi wote una thamani ya dola milioni 8 ambao kwa hela Tanzania kama bilioni 20 hivi kwa katika. Na hapa tutajenga madarasa, majengo ya utawala na hosteli za wanafunzi. Kwa kuanzia tutaanza hivyo, lakini maybe baadaye kuna kuwa na awamu itakofuata ili kukamilisha baadhi ya miundombinu. Na lengo letu la kwanza ni kwamba tukianza tunaanza na wanafunzi kama 1000 kwa hizo program ambazo tutaanza nazo, lakini tuna lengo la kuexpand baadaye kulingana na upatikano wa rasilimali fedha specially. Ya kwa hayo machache, Mheshimiwa Waziri na uongozi wa mkoa, tushukuru sana UDOM kwa kupewa hii fursa ya kupanua zaidi chuo chetu na kupata campus nje ya main campus yetu ya Dodoma ambayo ni kubwa kama inavyojulikana, lakini sisi bado tunajibeba kama ni wakubwa vile vile. Kwa hiyo hatutaweza kushindwa kuendesha campus mbili ambazo zina ukubwa huo. Kwa Dr. Mtitu ni mratibu msaidizi wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Kwa kifupi sana, hapa Njombe tumekuja makusudi kwa ajili ya kuona maendeleo yanayoendelea kuhusu ujenzi wa kampasi kubwa ya Chuo Kikuu cha Dodoma ambayo inafadhiliwa na huu mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Na tumeona pamoja na kwamba wenzetu wa UDOM waliingizwa kwenye mradi hususan kwenye kampasi hii tofauti katika kipindi tofauti na wengine, lakini mpaka ninaongea leo hii hatua zote za maandalizi zimekamilika. Sasa hivi wanasubiri tu kumpata mkandarasi, na ndani ya miezi miwili atapatikana huyo mkandarasi, tayari shughuli za ujenzi zitaendelea. Kwa hiyo tutarajie makubwa, kuna kazi kubwa zitakuwa zinafanyika. Tutahitaji vibarua ambao itakuwa ni fursa kubwa kwa wananjombe kujishughulisha kwenye utekelezaji wa huo mradi. Lakini kwa ujumla watu wachangamkie fursa mbalimbali, kwa mfano kujenga nyumba za kupangisha, kujenga nyumba mbalimbali za biashara, kuanzisha shughuli mbalimbali za kilimo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba mradi ndio umeshaanza, na ndani ya mwaka mmoja na miezi michache chuo kitakuwa kimekamilika na tayari tutaanza kudahili wanafunzi. Kama ambavyo makamu mkuu wa chuo, naibu makamu mkuu wa chuo taaluma, ameeleza kwenye eneo la tukio, kozi za kipaumbele ambazo zitaanza kwa kweli ni kozi za kilimo ambazo zitahusisha mafunzo ya misitu, mafunzo ya kilimo cha mazao na masoko, lakini pia kutakuwa na mafunzo ya masuala ya samaki na uvuvi, kutakuwa na mafunzo ya ufugaji nyuki, lakini pia kutakuwa na mafunzo yanayohusiana na uhandisi wa madini.
lakini tumeelekeza kwamba hizi kozi za awali lazima zijielekeze kwenye utoaji wa ujuzi, wa ujuzi kwa maana ya wanafunzi wanaposoma, wanapohitimu, wanakuwa wamepata ujuzi wa kuweza kujiajiri na kuwa na sifa za kuajirika. Kwa hiyo kozi hizo ndio za kipaumbele na ndizo zitakazoanza kutolewa pindi chuo kitakapo kuwa ujenzi wake umekamilika.